Wa hivi punde kuzungumzia swala hili ni gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati, anayemuomba Rais Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni kama alivyofanya na Rais wa Tanzania John Magufuli ili kuokoa hali. We understand that the Ugandan authorities are taking so long to do their tests. Secondly, they are also harassing these truck drivers from Kenya. We want to appeal to the president and the cabinet secretary that we are looking at a very serious health risk problem in both Kenya and Uganda, but more so in Bungoma County and Busia County. Gavana Wangamati anofia wenda wakazi katika kaunti ya Bungoma na Busia wakapatwa na mkurupuko wa kipindupindu baada ya madereva wa matrela hayo kukosa mahali pa kulala na vyoo vya kujisaidia. The fact that they are not parking near town centers, there are issues that may arise, other health issues, other health risks that may arise during this rainy season, because we know that where they are parking, there are no toilets, there are no facilities at all. So this raises the issues that most likely we may start having waterborne diseases like cholera coming up, a very huge and serious health risk that may arise out of these trucks where they are parking. So we ask the national government that this must be resolved. And if the situation escalates, I think the national government will need to make a decision, maybe go the route the way they did between Kenya and Tanzania, and basically close the border between Kenya and Uganda. Madereva hawa wanasimulia madhila wanayopitia wakiitaka serikali ya Uganda kulegeza masharti. Hatutaki kuwa tunadhulumiwa. Wakati Waganda wakija Kenya, hatuwadhulumu, tunawachukua kama ndugu zetu na kama wa transporters wenzetu. Tunataka Museveni, Rais Museveni na Rais Uhuru Kenyatta wakae, waongee maneno, wamalize once and for all. Na cha muhimu, Museveni aongelee kuhusu mambo ya jeshi yake isitudhulumu, na watu wake, watu wa Uganda kwa ujumla, wasitudhulumu wakituona kutudhalilisha kwa kwamba wakituita corona. Sisi si corona. Huku baadhi ya wakazi wa Bukembe wakiendelea shughuli zao za kawaida, wengine walikuwa na haya ya kutusimulia. Tumehofia mambo story na corona yenye imekuja. Tumengojea hata Mr. Corona atume mask au atutumie vitu ya kujikinga na mambo ya corona, hatuoni. Tunataka Mutahi Kagwe akuje hapa na mashine atupime watu wa Bukembe. Tumehofia sana. Uhuru Kenyatta pamoja na Museveni wafungulie watoto wetu. Hawa ni watoto wetu wanaumia sana. Hawa ni watoto wetu wanaumia kabisa kwa sababu wamekaa hapa. Hata pesa yenye wamepewa imeisha. Wanahangaika tu hapa hivi. Hata wenye wako Uganda. President Museveni na President wetu Mr. Uhuru Kenyatta afanye chuhuti, aongee na President Museveni watufungulie mpaka at least hizi roli sipate kwenda. Wenyeji pamoja na madereva wa matrela haya bado wanalalamikia msongamano huo. Swali ikiwa ni je, Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wataweza kuwa na mazungumzo? Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.